tutafanyia cultural show kama maonyesho ya kilimo toka tarehe 8 mpaka tarehe 11. Itakuwa ni siku tatu ambapo maonyesho yenyewe itafanyika. Siku ya 4 pili ndio watu watakuwa wanatoka. Kwa hivyo nataka ni alike watu wote wa West Pokot na Wakenya wengine wakuje wajione yale kilimo tunafanya hapa na mambo mengine. Kaunti hii tunasema ni kaunti ya hidden treasures, kuna mambo mengi. Unajua siku hiyo maonyesho ambayo itakuwa hapa haitakuwa kilimo peke yake. Hata utamaduni wetu. Hapo utamaduni ambayo iko na utajiri mwingi. It's a rich culture. And shall be able to showcase as a county what this county is. And that is the time people will have to appreciate West Pokot. It's not the way it is shown in a negative way. It's a county that is very peaceful, that is very secure, and we want people to come here and enjoy what we shall be able to sample. In that time of the episode. Wapi gari? Ini besi yao. Ini yao. Lakini yenyu no. Thank you.